Wito umetolewa kwa kina mama kuhakikisha wanawanyonyesha watoto wao kwa miezi 6 ya kwanza ili kuhakikisha wanapata mwanzo bora wa maisha. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya wiki unyonyeshaji, afisa mkuu wa uendeshaji wa shirika la Umoja wa Kimataifa la kuwahudumia watoto Dominic Solwa amebaini kuwa kuna haja ya kuboresha vifaa na miundombinu itakayoimarisha usalama wa maziwa ya mama nchini. Mwanahabari wetu James Mwangi na taarifa hii. Huku ulimwengu ukiadhimisha wiki ya unyonyeshaji, wito umetolewa kwa kina mama kuhakikisha wanawanyonyesha wanao maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza. Kenya continues to make encouraging progress. According to 2022 Kenya Demographic and Health Survey, 60% of infants under 6 months are exclusively breastfed, surpassing the World Health Assembly target of 50%. However, while 89% of births are attended by skilled health personnel, only 60% of newborns are breastfed within the first hour of birth. This 29 percentage point gap reminds us that improving skill delivery must go hand in hand with improving the quality of newborn care. Afisa mkuu wa uendeshaji wa UNICEF Dominic Solwa amesisitiza umuhimu wa kuboresha miundombinu itakayoimarisha usalama wa maziwa ya mama na kulinda afya na ustawi wa watoto. Kenya currently has only one operational human milk bank, and I think as we look to the future, expanding access to safe donor milk must also be part of our efforts to reduce preventable newborn deaths and give every child the healthiest possible start in life. Wito umetolewa kwa sekta za kibinafsi kuwapa kina mama likizo ya kutosha ili kuwapa fursa kuwanyonyesha wanao kwa miezi 6 ya kwanza. Wakati mwingine ukiongea na wamama ukiwauliza kwa nini uliacha kunyonyesha mtoto, watakwambia nilirudi kazini. We ask government to help us support particularly partners in the private sector to help women with sufficient maternity leave as indicated in the Breastfeeding Act so that they can be able to breastfeed their babies. Wanawake wengi siku hizi hawataki kuzaa naturally. Wanachukua elective cesarean, wakati mama bado amelala, unapata mtoto ameshapewa maziwa mengine. Si ndio? We need to fight these things and we need to protect our babies. Wiki ya unyonyeshaji duniani huadhimishwa kuanzia tarehe 1 hadi 7 Agosti kila mwaka. Kauli mbiu mwaka huu ikisisitiza umuhimu wa kuweka mikakati madhubuti itakayoboresha unyonyeshaji na kuhakikishia watoto mwanzo bora wa maisha. Ile kazi mama anafanya pengine kuna kazi nyingine inatakiwa kufanywa hapo nyumbani, na bwana anatakiwa aendelee na kazi. Hakuna kazi ambayo inatakiwa iwe imesimama sababu mama alipata mtoto. Lazima kazi yote iendelee, na ikiendelea lazima wasaidiane wakiwa wawili, sababu mtoto alipatikana kwa hao wawili. James Mwangi, makala ya Undugu Afya.